pesante. Maneno mazito haya, maneno maneno kama anapati. Mimi kundi la zero wala sipo. Akazeni urongo mukani. Hata tegeleza urongo, urongo. Mimi niliandikiwa tiki nilipozaliwa. Semeni tu, ndio ushuhuri uliobaki nayo. Sasa utasema. Mauzika yangu hali. Na bado picha ndo kwanza linaanza. Uliko awali. Na bado picha linaanza. Mpaji jana. Ah, Mungu wewe. Chuji na ngaraje. Usubiri nichuje tena. Semeni. Utasubiri sana. Semeni, semeni mno yasema mimi sijali. Na wasiposema midomo itawanuka. Wacha waseme. Kwa mchezo. Semeni, semeni. Semeni, semeni. Mnasema mimi sijali. Sina habari. No yasema mimi sijali. Wala hamnishughulishi. Hamunitaabishi. Wala nishughulishi. Mwisho kabisa ndo mtashika madrama sasa. Ni hata sina habari. Nyeke nyeke sasa hapo. Nyeke nyeke kidogo. Ndoka ida kuropoka. Sasa anaitwa Sabaha Salum Muchacho. Anasema mapema sana. Na bado. Picha ndo kwanza linaanza. Yesemeni. Na wasiposema midomo itawanuka nimekwambia. Ndio kushuhuri yao sasa wameumbwa kusema sema tu ya wapi. Hawana shughuli nyingine. Kwa hiseni kubwa kabisa ya Airtel, karibia karibia kwenye uhondo. Uhondo ndio umeanza kukupeleka tisa ya alasiri. Unaambiwa saa 24 na ya 5 nyingine ya nyongeza. Kifurushi cha siku cha yatosha. Bonge moja la dili kwa smartphone yako kutoka mtandao ulio bora. Kama ganda la ndizi full kuteleza tena. Yeah, mambo ya Airtel hayo. Ndio wanatuweka hapa kila tukikutana katika ile starter. Kwa hisani ya Airtel vile vile tupo na Coca-Cola. Bwana Coca-Cola wana mambo mazuri wewe. Sana. Ukitaka kuandika ule ujumbe kwenye ile soda pale. Kwenye kile kikopo cha Coca-Cola. Basi ndo mchongo uliopo. Wanakupa nafasi ya kushare hisia zako. Ndio. Zile hisia zako za upendo, za hamasa, za nini kwenye mapati party, birthday, harusi, yani vyovyote vile. Wenyewe unaweka order. Faster kutoka kwao, unaweka ujumbe pale kwenye ile soda yako. Ndio. Unampelekea yule ambaye unataka imfikie. Basi jiandae na nani yako mtafanya hivyo. Weekend hii kuna mahali watakuwa, ngoja nitakuja kukutajia hapo baadaye. Lakini pia unaweza kuwapigia namba 0679822558 0768822559. Mimi naitwa Dina Marius, nipo hapa na Sebe Santana. Tunakualika kwenye uhondo mpaka tisa ya alasiri. Na leo mgeni wetu tutakuwa na pasta, street pasta. Masanja Mkandamizaji. Mtumishi wa Mungu. Mzee wa wali nyama. Karibu sana. 93.7 EFM. Uhondo! Momba yuko vizuri. Sana. Yuko vizuri. Sana. Mziki wake mimi wanaupenda. Anajua na bahati nzuri alikutana na fundi pia. Kuna huu mdundiko na kuna ule kama ipo tu. Nzuri sana, nzuri. Kazi nzuri. Sana. Sawa, wametufikisha saa 6:27 katika uhondo hapa 93.7 EFM. Mimi naitwa Dina Marius na nipo na Rais wa Wanaume Swebe Santana. Tutakuwa tunakupeleka mpaka 9 ya alasiri. Wakati ule ambao tumefungua starter tukiwa na Airtel pamoja na Coca-Cola, nilikuelezea vile ambapo Coca-Cola wanakupa nafasi ya kutengeneza Coke yenye ujumbe mzuri unaotaka wewe. Iwe wa birthday, sijui harusi, kitchen party, ujumbe wowote. Na sisi tunataka kutengeneza zetu za mwanamke wa shoka. Hilo muhimu kwa ajili ya siku ya wanawake duniani. Siku ya tarehe 5. Tarehe 5 Jumamosi ile. Lakini sasa weekend hii watakuwa wanapatikana, yani wiki sasa kuanzia tarehe ngoja. Leo ni Jumanne, tarehe 2. Jumatano wewe. Leo Jumatano. Tarehe 2 watakuwa Kariakoo, Karume Ground pale. Kwa hiyo fika pale wanakutengenezea hapo hapo. Papo kwa papo. Papo kwa papo, ujumbe unaoutaka wewe. Ndio pa kwenda kuchukua za kifamilia huko na wale ambao
unashia nao upendo. Haya, tarehe 3 pia watakuepo Karume, Kariakoo. Tarehe 4 Ijumaa watakuepo huko huko Karume, Kariakoo, sokoni Kariakoo. Tarehe 5 watakuwa Kariakoo pia, alafu watakuwa Leaders. Karume Ground pamoja na Kariakoo. Lakini tarehe 5 watakuwa Kariakoo na Leaders pale Kinondoni, Leaders Club. Jumapili watakuwa Kariakoo na Karume Ground tarehe 6. Nende kaandikishe chochote. Hata ukitaka kumwandikia mpenzi wako na kupenda sijui nani. Inaandikwa jina lake pale. Hata baby inauswe. Hey, I love you baby nani inaandikwa. Ndio kushia hisia huko na koka. Taenda kujibebisha tena. Yes, lakini tarehe 5 Jumamosi, siku ya wanawake duniani, tutakuwa na lile tamasha letu la mwanamke wa shoka katika ukumbi wa Little Star Park, Upombezi Salasala. Hakuna kiingilio, ila ni kwa mwaliko kwa wale ambao wamejitokeza, hasa wakina mama wenye vikundi mbalimbali vya wajasiriamali. Tutaendelea kukupa info zaidi muda unavyoendaenda, lakini leo Jumatano tumepata bahati ya kupata mgeni mwenye upako wake mwenyewe. Ndio. Street past. Bwana, mbona anataka kupiga neno ni? Anataka kupiga neno. Yaani mbonjata na maburudani yameandamana mwanawale. Mengi sasa vitu vya kushangaa ni vingi, mambo ya kunikalisha wakati bado nilikuwa nahitaji niendelee kuchanga. Ladies and gentlemen, kama kawaida ambavyo ndugu watangazaji wamekwambia, yuko mjengoni sasa hivi sio mwingine, the one and only street pastor. Wale nitaka Masanja mkanda mizaji pushe Rizado steady. Manawane, niko mjengoni manawane EFM, ubaridi uliomo umu, I wish ingekuwa TV ushuhudie live umu ndani. Alafu wanaume tuko moja mbili wawili watatu na nyimbo hili kundi, alafu kuna viburudisho vya kutosha. Kwa hiyo unaona uumbaji wa Mungu ulivyofanyika umu ndani kwa balance. Kwa hiyo nawashukuru sana uongozi kwa kubalance, kwa sababu nilikuwa najiwaza nasema hapa tutakuwa labda mimi Swebe na Dina tu, nikaona kama ni studio lisinge noga manawane. Unajua ukipiga macho kucheke kapigo, cheke kangua kukapiga dada. Cheki hapa nikapiga. Yaani humu ndani mwanawani ana hatari. Hatari. Karibu sana na tunaingia katika jambi la uhondo la kina Sasha Sikitu na Mama Kenge. Jambi la uhondo. Yaani kama wewe ni mwali, sisi manyakanga wako. Jambi. Nikiingiza mwanamke, mtoto anuna. Bebe Isa. Unajua biashara na msingi nini? Jambi la uhondo. Digidigi. Mimi baridi jamani. Baridi hiyo kwani ushazoea simi. Mzangu, mambo yako hayapo ukiona hivyo. Ushazoea feni mimi. Hata hujaje kutembelea Irinka Irinka. Ushazoea feni hivyo vipi? Ushazoea feni sijazoea simi. Hivyo. Mwanzo basi najisikia vibaya tali leo. Pole. Asante. Bwana namba pole ya nini kila siku anaumwa yeye tu? Hali ya hewa. Hem niache ni jiboost me sasa hivi hapa. Unajiboost nini tena? Sema nini na ndugu yako leo na kitikipi kacha Dina. Uwanza! Rona mari mpya, manake Dina alikuwa ananusha roho hata siku mbili za nyuma. Ndivyo. Na mimi nakutafuta mzigo wa timu na mimi leo nimeutinga sana. Akapaka anataka kunifika kwenye shingo sio kwenye koo. Basi wewe tuli. Leo nakwambia katika pita pita zangu sio tuko na mgeni leo. Yule yake igizaga anatembea, nafikiri miguu yake inafunza. Mwanzo kwanza nilipomwona je sijaamini. Kumbe mzima ni miguu. Kwanza umemwona kwanza. Na vile vitungu vyake anavifanyaga. Bwana wewe kwa vile bibi. Sasa vile vitunguu hana. Alafu dread squeeze hana. Kumbe. Sikaka mchungaji. Mchungaji kumbe. Kwa nini uko ujui? Sijui, ndio kwanza mnajiuza nyinyi hapa. Hii umwa tu naenda kuombewa. Hivi zeni mnamke. Za wewe bwana. Wewe bwana Masanja. Wewe bwana mkandamizaji. Wewe lakini bahati nzuri wewe bwana zile mbaya hana. Ana bahati huyu. Pambe tu zake. Na angekuwa na bahati ungenyosha. Leo tungemnyosha kama barabara. Uwanja! Nisikilizeni. Huyu bwana na vijinenoni vake kidogo sio vitakuwa ukweli, lakini vya ukweli. Sababu yule mwanamke mbaya naye kupita mimi. Hatari. Enzi hizo za ujana wake, za ujana wake. Maki sasa hivi sera si ana ujana tu. Mtu mzima kidogo. Saizi ya kati. Saizi ya kati. Enzi hizo. Alikuwa maeneo ya ubwana sikosea na Katabata Roma. Sina uhakika mwanangu. Shoga yangu umbea leo shoga au? Mimi nimeongea umbea wangu mnyoka. Sina njaga spendisha gibi. Huyu bwana. Mchezo ya wa Instagram basi tena hapo mtihani. Huyu bwana kwa haraka haraka kwa Katabata Roma. Sijui sasa hivi anakaa wapi. Roma sio magengeni almost. Ni shoti tabati. Tabati. Huyu bwana katika safari yake ya maisha ninakumbuka mimi alikuwa anafanya mazoezi Tabata Tanesco. Kwenye kikundi cha sanaa.
long time hiyo na hiyo akafanya fanya pale mazoezi na mambo ya mazoezi haya unaweza ukafanya tena ukaaso sana afu mwisho wa siku kundi likavurugika kila mtu akashika njia yake kwa anacheza ngoma za asili hapo alikuwa anaigiza kufanya kila kitu mwisho wa siku kundi likavurugika ilivyovurugika huyu bwana akaondoka kaenda wapi sasa akapata hivi vinani nani kama leo sijui leo kuna pati nini kuna msanii fulani anakuja sehemu fulani kwa hiyo bwana akawa anazunguka na gari yeye tena akiwa kama mtangazaji wa kufanya tangaza hivi na hivi karibia shughuli sasa unafanyaje kwani ah wewe unamuelewa bwana dada yako upo ndugu yangu huko shoga yangu kwa bwana akasema ndo yeye na ruti na yeye tena bibi hapo hapo nimekumbuka nasikia bwana na watoto wawili wa nje akia kwani kawa wanasanja mpaka wana wawili wa nje mimi sijui lakini nimesikia hizo kwani shoga yangu alikuwa mtoto ameoa kama ukinamba watoto wa nje na maana huyu bwana ana mke afu nje ana watoto tulia tuli kwani umesikia walikuwa na watoto tu ameoa hivi ananielewa point yangu mimi nimegotea ukimwambia mtu ana watoto wa nje ina maana ndani ana mke kamwacha mke kaenda tena kutafuta watoto nje ndicho kinachokinanisha hapa. Hiyo zamani kabla sijui ndo kama alioa, sijui bado hajaoa. Sasa Masanja wao wewe usijui. Hapo sasa ndo ninavyokuambia sasa kama kao kama ndo kama na mwanamke anaishi naye, kama na ndo hivyo tena mchati, kama na nini lakini mbona unavyosikia na watoto wawili wa nje hivi. Huyu ana mchati, sasa hivi atakuwa na mama mchungaji mtarajiwa. Hapo nimesikia anapenda kweli hiyo. Wanawake wenye nani wale waimba injili wale lazima wapende kwa sababu ndo anashinda nao muda wote hivyo sikia shoga yangu ana setting yake huyu bwana hatari unaambiwa idini ndo sasa ndo kafanya ile chance ya kupiga hela hapa mjini nisikilize nikwambie hayo maneno tukisa kwenye kanga yako sikia nikwambie huyu bwana kwanza anasikia sasa hivi zisehemu zetu anakwenda kaka Kariakoo hapa niache kimi ndakuruhusu ukazie huyu bwana sisi tunasikia sehemu zetu anaenda kaka Kariakoo lakini tunajua tena maneno ya mjini tukikaga ndoto za umbea tena. Ndio. Au bwana sikuza nenda huko tena kama Kariakoo basi itakuwa mambo yote na ile apoda. Huko. Tu kwani kila anaenda huko mimi anauza poda. Ndio mimi najiuliza kwa watu wengine wanaoenda wote tena ndo wabeba poda. Bibi wewe subiri nikwambie Waswahili sasa tushiage maneno. Ukionekana bibi mara leo po Kenya kesho po Uganda mara kesho kutwa ameenda Ulaya bibi lazima uambiwe ile neno muhimu. Sasa ole wewe. Tulia. Sasa ole wewe nikianza ruti za Ulaya mniambie nauza poda. Uwanja. Mwanamke wa shoka. So ladies and gentlemen, wanawane tunatamani ungekuwa unatuona live. Sawa. Jengoni tulivyojiachia, alafu ngoma zinazopigwa ndio hizo unazozisikia wanawane. Ngoma zina upako upako. Upako mtupu. Alafu hapa nina hakika waza kuna kamtu kako nyumbani kanatamani, yani maombi yake kwa Mungu ni angekabadilisha kawe fulani kati yetu ile kawe Jengoni sasa hivi. Lakini ndio mzee amepiga rock hilo eneo wanawane. Bado subiri kwa. Bado kidogo. Bado sana. Bado sana. Kwa sababu wewe swebe unajua hizi safari hadi leo unapata kamwaliko kakoja IFM unakumbuka tulikotoka sana mwanawani sasa ukiangalia miaka mingapi investment ya material hadi leo kupata kamwaliko kwa hiyo mtu lazima asubiri yani huko kutakuwa na IFM ya 10 yani hizi hii 1 itakuja IFM 2 IFM 3 4 5 ya 10 ndio kamwaliko kana ugongesha huko mwanawani hatari sawa jamani leo ni uhondo sana kabisa alafu naomba niwaulize jambo moja yale waliokuwa na hasa yale wadada wameambiwa nani ni kwani sasa wale alafu kwa nini msiplay kile kinani wakati mimi sipo unaelewa unajua kuna vitu mwange kuna wakina, vitu wakina mama kenge yani kuna vitu mwange mnaongozwa na roho unaelewa umbea bora usikie tu kwa mbali live alafu unasikiliza kwenye beat za delay yani niko hapa hapa yani unaingia unajua galau hata zile hizi headphones zikekwaga hizi za kama za Karume zile kwamba kuna tunendo tungine tunakupita hujasikia kispika kilikani beat za Dre wanaona unasikia neno clear limechujwa yani wamezungumza vitu vizito mpaka nikaogopa age mbwale ni hatari lakini wanaonekana nao wamepata upako na kama kale kafupi fupi yani yule hata sijaida yule dada kwa kweli yani utafikiri tunaishi nyumba moja anazungumza vitu utafikiri mnashare mpaka najiuliza nasema ilikuaje akajua hizo dite kwa sababu kaongea vitu vingine ni vya chumba sio vya kwetu vya chumbani shaka bana nikasema hivi tena imekuaje sawa mna satellite ndio hivyo wanasikia wanaona tunaingia katika
katika mwanamke wa shoka hivi sasa. Kumbuka tupo hapa mpaka saa 9 alasiri, uhondo wa hali ya juu. Tuko na Masanja hapa mkandamizaji. Nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume Tanzania nzima. Inaitwa Dina Marius. Mwanamke kujiamini, mwanamke ujasiri, mwanamke kupambana, mwanamke kujishaua, mwanamke kujiheshimu, mwanamke furaha, mwanamke wa shoka. Yes, kuelekea siku ya wanawake duniani 93.7 FM kupitia kipindi cha Uhondo, tunatambua mchango wa mwanamke katika jamii. Tutawakutanisha wanawake mbalimbali wajasiriamali wakubwa kwa wadogo. Yote hiyo tukiwa na lengo la kukupa uwanja wa kubadilishana mawazo, kupeana moyo, kukuza vile vile mtandao wa kibiashara. Kwa sababu utakutana na watu mbalimbali. Lazima ufahamiane na watu ili uweze kufika sehemu fulani. Yeah, tutajumuika kwa kiingilio ambacho ni 0. Sifuri. Lakini wewe una kadi maalum umealikwa. Mwaliko maalum lakini bure. Bure. Chakula, vinywaji, burudani ambayo itaangushwa na jahazi Modern Interarab. Na siku hiyo mgeni rasmi wetu atakuwa rais wa vikoba Tanzania, Mheshimiwa Devota Likokola. Huyu ndio mwanzilishi wa vikoba Tanzania. Marais wako wengi nimeshtuka. Ili sasa rais mimi ndio nitakuwa pale. Yeah, na vile vile siku hiyo wanawake ambao wanafanya mambo mazuri na makubwa kwenye jamii tutawapa zawadi ama tuzo maalum kama kupata hamasa na chachu ya kuendelea kufanya yale mazuri wanayofanya. Ndio. Ikiwa imedhaminiwa na Max Malipo, maji ya Zana kwa pamoja na ukumbi wa Little Star Park ambao ndio tutafanyia hii shughuli. Sasa tukiwa tumeingia kwenye mwanamke wa shoka, bwana Masanja. Naam. Hapa huwa tunaongea unaona wanawake wanavyofanya harakati mbalimbali. Ndio. Na sasa hivi tunaelekea siku ya wanawake duniani ambapo kidunia ni tarehe 8 mwezi wa 3, itakuwa siku ya Jumanne. Lakini sisi kama sisi tunafanya tarehe 5 Jumamosi. Itakuwa Jumamosi. Kwa hiyo na kidunia hivyo ni mwanamke wa shoka. Sisi tunatambua ni siku ya mwanamke duniani. Lakini huku kwetu sisi ni mwanamke wa shoka. Okay, sawa. Hapo nimeelewa sasa. Nitaka kusema kama ni kidunia ni wa shoka, kwa kitaifa ingekuwa labda wa panga. Inaweza kuwa pia wa shoka pia hata kidunia, usijali. Okay, sawa. Masanja, tuko kwenye mwanamke wa shoka hivi sasa. Ndio. Mwanamke wa shoka. Katika maisha tunayoishi lazima kuna wanawake ambao wame weka mchango mkubwa kutufikisha tulipo. Ni kweli. Ambao sisi tunawatambua kama wanawake wa shoka. Pengine walijitolea sana, walisimama sana, walitupigania sana mpaka sisi kuwa hapa. We unaye mwanamke wa shoka? Kwa kweli mwanamke wa shoka wa kwanza ni mamangu. Kwa sababu bi mkubwa kwa kweli japokuwa tu amepumzika kwa amani. Ameshafariki. Yes, lakini nishapoaga. Basi sasa isiwe issue kubwa na nyinyi. Nishapoaga zamani. Ndio kutaka kunihuzunisha live. Kwa live hapa mambo ni. Ni muda mrefu ulikuwa bado mdogo. Time uko darasa, imagine toka darasa la 7. Wewe. Alafu uzuri au ubaya pia na babangu pia alifariki zamani sana. Kwa hiyo wote hawako. Alafu napataka shida sana nikimuonaga mtu mjini amenyongonyea, ukimuuliza sina baba sina mama, acha ujinga. Una baba una mama unanywea, piga mzigo. So manamane mama yangu kwa kweli mwanamke wa shoka. Naamini hivyo kwa sababu kufanya hadi hivi nilivyo, unaelewa? Ndio. Alafu unaona mama yangu mimi pia ninamshukuru sana kwenye, unaona wakati mimi nazaliwa. Ndio. Najiangalia kasi hizi, kwa inaweza nika imagine nilikuwaje wakati nazaliwa. Wewe ukiniona sasa hizi handsome nilionao, unaweza ka imagine wakati wa utoto sasa nilikuwaje. Kwa sababu mtu utoto ndio anakuwa mzuri, alafu akikua anabaraluka. Sasa mimi kama sasa hivi niko hivi, unaweza ka imagine kwenye utoto nilikuwaje. So na mtu yote ambaye sasa hivi ukiona utu uzima wake au ukubwani ana tabia nzuri, zinakuwa zimedepend na malezi aliyotoka nayo kwa bi mkubwa, unaelewa? Sasa mamangu anafanyika mwanamke wa shoka sana. Ndiyo. Kwa sababu ninajua kabisa vile vitu aliwahi kunifundisha vijawahi kutoka kwenye akili yangu. Unakumbuka? Anakumbuka for sure. Yaani nakumbuka kabisa kabisa. Unakumbuka nini? Acha kwanza mama yangu alinifundisha kuheshimu watu. Yaani katika vitu hapo nilikuwa nakula nyondo. Unajua nyondo? Nyondo kijijini. Nyondo hivi. Mifinyo. Mifinyo. Sasa acha kuna mfinyo ule mdogo. Na ile mifinyo la kukamata nyama nyingi ile. Yaani unakusanya nyama hivi. Hapo unaizungusha. Unaizungusha. Sasa ile unaweza kupigwa hiyo nyondo kwa kweli, unapigwa nyondo hiyo mbele za watu, alafu huku unatakiwa kusmile, watu si watakiwa kuone kama umenuna. Kwa hiyo anakupiga ya pembeni. Yaani afu ucheke macho kule kwa wageni walio kule wajue tu hakuna kilichotokea. Kwa hiyo unaweza kuona
ilibidi tu uwe una heshima ambayo haina mijadala kwa sababu vinginevyo unachezea nyondo za umchini chini, unajua kwenye mapaja huko kwenye miguu, yani ile mbaya, yani anakulisha nyondo alafu huko anaongea na wageni, unajua ni jamani karibuni sana tupi alafu na wewe yada wewe itabidi uunganishie huko kwa hawa jambo na wakina nani, maana yule simamaki wa fulani na ni rafiki yako na wewe unaiungia. Kwa hiyo ile heshima niliwahi kufundishwa na bibi mkubwa haikuwahi kunitoka kwenye maisha yangu, na nafikiri ndio kitu kinachonifanya niendelee kuishi vizuri na watu, kwa sababu heshima inaweza kufanya uendelee kuishi vizuri na watu. Majitu yote yanayojifanya manunda kama jina la Swebe lilivyo, majitu ambayo yanaamini kama lenyewe ndio kila kitu, yani likisema ndio limesema, hata likosea hamwezi kulishawishi kwa sababu linaaminigi yani hivyo, unaelewa? So anasema hilo linunda alijapata malezi, yani linunda sasa hiyo nunda sio beta, yani hiyo nunda yako wewe imeingia tu kwenye majukumu yako. Unajua wewe sio nunda kiukweli Swebe, na mtu akikuona live na zile tabia alizionaga kule kazini kwako kwenye kipaji chako yani mtu atakubali kama ni wewe, na unajua kwa hiyo ni mtu fulani ambaye mtu akimunuka anajua Swebe yani limekosa haya, huyu mwanamke wa shoka hakuwahi kumweza kumbe wala hata ukisikia rais sijui rais wa wanaume yani hata udiwani wa wanaume kikawaida yani kama sio nje ya kazi hastahili kupewa, lakini kikazi kanuni unazijua lakini za rais wa wanaume hapana. Kanuni sasa ukimkana Swebe kuwa rais wa wanaume umejivisha nguo nyingine, ukianza kuongelea swala la wanaume huyu atalia bure. Ni rais wa wanaume na yeye lazima atambue kwamba yuko na rais wao. Turudi kwa bibi mkubwa. Sawa. Ulifundishwa heshima cha pili? Nilifundishwa hicho baada ya kufundishwa heshima. Nilifundishwa kuna kitu, unajua kuna kitu kinaitwa utii. Utii inaambatana na uaminifu. Yaani alafu bibi mkubwa anachompenda alikuwa gana akikwambia kitu anakupa na majaribio. Unajuaga zile kijiji kwetu sio kila mtu anaingia chumbani kwa wazazi wake. Yaani nyinyi mnakaa vyumba vyenu huko. Sasa mimi nilikuwa ndio special ambaye nastahili kwenda chumbani. Kwa hiyo kama kuna kitu baba ameacha pale inabidi kuchukue, hata atumwe amface mtu nje kaniletee kile, ni lazima yeye atoe ujumbe kuniletea mimi kwa sababu ndio pekee niliyopewa kibali cha kuingia humo ndani. Sasa ukiingia chumbani unakuta ndio vile vishing 10 10 20 vimewekwa pale na nini nini. Sasa na hakika walikuwa wananipima kwenye mazingira hayo, kwa sababu tunasisitizwa kuwa waaminifu, kuwa watii, alafu naingia chumbani unakuta hizo shing 10 10, alafu shing 10 siku hizo ndio pipi za guloli zikwaga zimetoka home huko. Yaani kwa ukipata 10 deal. Lakini unaona nikawa natembea kwenye hayo mazingira, unaingia unaona kama hujaona hela na umeziona hela. So hiyo ikakaa kwenye mirija ya damu yangu kwenye hizo level za uaminifu. So imepelekea maisha yangu yote kujihakikishia kwamba yani nimekuwa mwaminifu kwenye kiwango ambacho sitakai kujifananisha na watu wengine, kwa sababu sijuagi deep wao ni waaminifu kwenye kiwango gani. Kwa hiyo vitu ambavyo bibi mkubwa alinijengea na vijai kutoka na vinanipa ujasiri wa kusema hakika mamangu alikuwa mwanamke wa shoka, ni hivi vitu ambavyo vinasukuma maisha ya mwanadamu: uaminifu, nidhamu, utii. Yani vikikaa kwenye damu yako kabisa hauwezi kukwaruzana na watu bila sababu, kwa sababu ukiwa mtii hata wewe ukinikosea bado mimi nitatafuta sababu tu ya kufanya haya mambo yaishe kuliko kuonyeshana uwezo. Like mimi nani, unanijua wewe? Lakini ukiwa umefundishwa juu ya utii, mtu akikufanyia kitu ambacho kinakutoa kwenye reli, unajaribu namna gani upande kwenye behewa ili usitembee kwenye reli na maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo ninaamini wengi wetu tukiulizana hapa juu ya mwanamke wa shoka, kila mtu atakuwa na kitu kutoka kwa mamake alichowahi kukifanya kwenye maisha yake na hakijawahi kutoka. Kwa hiyo hata mimi naungana na wanawake ulimwenguni kuweza kusema wao ni wanawake wa shoka. Na achili ya mbali ile, ukirudi pia kibiblia jamani, wakati Mungu amemuumba mwanamke na mwanaume, walivyomkosea Mungu wakatakiwa kutoka bustanini, Mungu alitoa adhabu mbili ya mwanamke na ya mwanaume. Yetu sisi akasema nyinyi wanaume mtakula kwa jasho. Ndio. Halafu aliyowapa wakina mama, yani ndio maana natamani Mungu akuwa fair, unajua? Sisi tukachaguliwa kula kwa jasho. Wa mama mtazaa kwa uchungu. Mwanamke wa shoka. Bidi nasema kula kwa jasho na kuzaa kwa uchungu.
is it fair kweli Mungu alipima hii uzito kwamba vinalingana uzito kwa sababu huyu yu mama kabla ya kuzaa kwa uchungu jasho lazima wewe unajua uchungu uchungu unapatana na jasho lazima kwa hiyo huyu anakula vitu misoto miwiliwili kwa mkupo yani unaelewa anazaa kwa uchungu na jasho pia linaungana katika huo sisi jasho tu na kusababisha uumbaji wa yule atazaliwa kwa uchungu unaelewa zaidi kwa hiyo unaona ni lazima mwanamke huyu muone ni mwanamke wa shoka kwa sababu kila unayemuona anatembea barabarani ni production ya mwanamke. Ukiona jamaa mbavu nene unajua unakalega ile majitu kwenye utunishaji misuli. Jamaa hapa juu limefumuka kama simba hii lakini ni production ya mama. Mwanamke wa shoka. Maelewa sijui mwanamke. Kwa hiyo huyu mama ana deserve kabisa kuwa mama wa shoka. Ndio maana kuna wakati hata ukiona wamama wanaonewa sijui wamama wanafanywa kitu unajisikia maumivu kwa sababu ukimuona mama unaona kama umemuona bibi wako hivi. Mwanamke wa shoka. Uhamado! Kwanza kipindi hicho sio ilikuwa mambo ya wimbo tu, nilikuwa na maanisha kwamba ugali ndio sehemu ya maisha. Kuna wakati tulikuwa tunakula ugali mpaka ukitembea unanukia unga. Mchezo nini wanani? Unanukia sembe au dona. Unapishana na mtu akambe, "Unafanya baresa? Ndio kwa nini?" Naona unanukia unga anambia babu. Ni unanukia kutoka mwilini. Yaani sio ni jasho linatoka. Jasho linanukia unga. Unafanya mchezo. Sasa hivi tunakutana na kabinti banaone kaza. Yaani kadada kananukia KFC. KFC yani chips tu. Na vikukuku. Yaani mtu ukimsalimia unageuka kushoto na kulia kuangalia kuna chochote cha kula kula ili kuepusha. No, hebu tukae tuongelee pale. Ukisikia tuongelee pale. Angalia kwanza bango pana nini? Sio masanja walinyama wala nini? Basi ni masanja walinyama mwanawani. Sasa kuna vitukio ukienda pale kiletwa kile kinani cha TRA cha malipo. Unaanza kwanza kuna sala moja watu inaitwa yanaitwa maombi ya manunguniko. Yaani unajaribu kumwambia Mungu akuepushie manunguniko kwa sababu ni lazima ununungunike bidii iliyokuja. Kimoyoboyo hiyo lakini. Hiyo unapiga ndani kwa ndani. Unasema hadharani simtakuwa mheshimiana. Umeona? Inashiri. Kuna wadada wako Mlimani City special kwa ajili ya kula. Yaani mtu anaamka nyumbani kwake anaoga, anameza vidonge vya njaa, anaenda Mlimani City. Sasa hiyo ni tabia gani? Yaani unamkuta pale hivi macho huko anaangalia msemse. Yaani hapo menisha ya data hili tulikuwa tunasema chaza ili kaza ndo lenyewe mama. Hani gani zinakosha masaa mawili? Wale kama na wale marage matano usiache hata ya chini ya lenyewe. Sosi kitaa. Sosi kitaa. Tunaingia kwenye msosi kitaa na leo katika msosi kitaa tukiwa tunawezeshwa na Pepsi Dare for More kwa shilingi 500 tu ukiwa mtaani popote wewe unapata Pepsi yako muda huu unakula mwenyewe chakula chako cha mchana unaweza kushushia na Pepsi na wakati wote ukiwa unajisikia kiukiu unajisikia kupata soda yako unapata Pepsi na kwa wale wenzangu wenye magari yenu yale viboda boda vibajaji naamini BP oil ndio mpango mzima kwa ajili ya kupata vilainishi vya engine yako kutoka BP oil kwa ubora wa engine ya mitambo yako yote. Naitwa Dina Marius, unasikiliza Uhondo wa 93.7. tupo na Masanja mkandamizaji, rais wa wanaume Swebe Santana. Yeah. Mhm. Kama kawaida. Bwana Masanja. Naam. Sasa hizi naona umeingia kwenye mambo ya chakula, mambo ya msosi. Ni kweli kabisa. Tungeweza kuja kabisa kwenye eneo lako la chakula pale tufanye msosi kitapa leo wakati unapika pika na nini. Lakini umeona tumeletewa viparcel. Nimeona. Mabakuli makontena ya wali nyama. Wali nyama. Hatari sana. Kuna wali, kuna maharage nimeona. Nimeona nyama, nimeona na mboga ya majani spinach. Na hiyo ujue ni kwa sababu faster tunaelewa kipindi kilikuwa kinaanza saa 6 kamili. Alafu mimi mwenyewe unajua ni ndio pale
mpishi mama maridhawa. Yani mimi kazi yangu pale ni ku make sure kitu kinahusiana na wali. Yani una, ukiona test ya wali ule wa Masanja wali nyama ujue pale, yani maana ndio idea yangu yamedumbukia hapo. Unajua mimi kwenye mapishi si nimwambia mama alikuwa ananipenda, kwa hiyo ukiwa unapendwa na mama lazima ujue unakuwa bene bene. Alafu unajua kile chakula cha ule wali unaopikwa ile home ule acha usijui watu wanapikia kwenye majiko ya gesi sijui nini, flavor yote inaenda na magesi. Kitu manawani kinapikwa kinapaliliwa, unaelewa? Yani kinakuwa na ukoko juu ukoko chini. Alafu unabandua ukoko wa juu unakunguta unabandua ukoko wa chini. wali wenyewe unavimba, unaelewa? Wali hauna ukoko. Utatoa ukoko kwenye gesi. Gesi kwanza inaunguliza. Yaani ukoko wa chini wa gesi lazima uungulizwe. Alafu hauna utamu kwa sababu yani umechomwa. Yaani unajua sasa wali ule unaiva kwa kimkaa fulani hivi unajua. Unajua kijijini tunachochea kuni. Alafu wali ukishaanza kukakamia unavuta kuni nyuma. Alafu unavuruga ule mkaa wa chini yani pata yani kimvuka kinapanda juu sufuria ya masizi. Unajua ile sufuria ina masizi haisuguliki, yani hata ungesugua na msasa sijui akiwangoga hata upeleke kwenye tele haitakatishi. Ilikulaga si zero toka la enzi hizo za kipindi hicho. Amna sijui nani ya kusugulia. Sasa ikipikwa kile manewane kitu ikitokea mle, alafu juu kwenye kupalilia pale sio unaweka mfuniko. Mfuniko pia unatoa ladha, unaweka kisinia cha bati cha zamani unajua kile kikuku kile kina vitobo vitobo hivi wanawani kinapigwa pale juu. Alafu unaweka vibonge vya mkaa pale unavizungushia hivi. Alafu unapeleleza kidogo mkaa unaanza kutoa toa kama kajivu kwa juu unafunika ule mkaa. Yani mimi nasebaga tu nikioa wife nyumbani atakuja kwa kazi zingine sio kupika. Utakuwa unapika wewe. Kwa hiyo ngoja Masanja, umefungua hiyo wali nyama kwa sababu wewe ya mapenzi yako ya kupika. Yaani kwanza ni kwanza kabisa sio kisa mapenzi ya kupika, kwanza kutafuta hela. Hilo ndo kubwa. Ndio la kwanza. Ukiona mjini mtu yote anamishemisha anatoka jasho pale usifikiri mapenzi mema na kutembea. Hela inatafutwa. Yaani hapa tauni wengi wa watu wametumwa hapa kazi. Sasa ndio unachangaga wakati watu wametumwa hapa kuja kutafuta hela, kuna mwingine yuko hapa pa mjini. Hajui kama hapa watu wanatafutaga hela. Yeye yuko. Yaani yuko tu yani kama mtu wanyongeza, unajueleweki. Bali kuna wale watu waliumbwa kwa makusudi alafu kuna wale wanyongeza. Sasa yeye yani kama mtu wanyongeza mwanawe. Yaani yuko tu na ana relax. Hana wasiwasi. Hana shida. Anaangalia tu Masanja. Na imagine nani mama. Afadhali mimi nasema afadhali awe mbaba. Akiwa mbaba na anabaki anashangaa. Unaweza kusema hivi hata kwa sababu tu dunia itamnyosha. Yaani itafika sehemu yani wewe lazima utakaa usawa wapasi unyoshwe. Utulie. Unaanza kumsalimia shikamoo mtu uliye mzidi umri. Ukiwa mwanamume, lakini akiwa mdada si mtu ataolewa bwana. Umeelewa? Sasa akiwa mdada na anasubiri zile biashara za kusimaga paka mume wako atoke aache kodi ya meza. Maana unataka kujishughulisha hapa town. Nitashanga. Chunusi zinakutoka bila mpangilio. Yaani toka vichunusi yani bila sababu. Yaani havieleweki. Havijulikani hivi ni vya lipi. Unajua kuna wakati mtu anasema, "No, mimi unajua kuna wakati tu tunatokaga vichunusi vya nami." Hatuzungumzii wakati. Yaani wewe havina mpangilio. Chunusi kwenye kipua, juu ya jicho, chini kidogo kwenye lips hapa. Yaani na hujapata malaria. Unajua kuna malaria inatoka tu yule. Maana kikitoka mbona unasingizia kama jamani ni tu malaria. Kitu juu ya pua. Unaona kuna mtu anafanya kazi kwa nguvu atoke jasho, kuna tujasho tunatokaga tujasho tunaitwaga kipato kidogo kazi ngumu ndio tu hapa juu ya pua tu tujasho. Sasa mdada unamkuta na tuchunusi hali mbaya, hali ngumu. Sasa huu wali umepikwa saa ngapi Masanja? Umeamka saa ngapi? Kwanza nikwambie ni kabisa ratiba yangu kabisa ya kuamka ni saa 11 kila siku, saa 11 na kutoka saa 11 manawani hadi saa 12 ni maombi. Alafu kutoka saa 12 ndio tunaingia kwenye vitu vya Kaisari sasa kutafuta hela. Hapo manawane ninanyosha hadi kwenda kwenye ofisi yangu. Kwanza nina ofisi nyingi sasa. Kwa sasa na spend muda sana kwenye ofisi ya walinyama kwa sababu ni lazima wa adapt hayo mazingira ninayotaka yaende kabla sija shift pia kwenye ofisi nyingine. Kwa hiyo saa 12 ninaingia ofisini kwangu. Nikifika hapo na wanajua kama boss anafika saa 12 fanya kazi atafikaje saa 2. Kwa maana nikifika na wao watakuwa wamefika. Kinaanza kitu cha usafi hapo manawane. Uzuri ninachoshukuru Mungu kwa sababu ofisi yangu iko Tabata na mtaani
wananijua like huyu jamani. Kwa hiyo hamna anayenishangaa kiniona mzee niko kwenye pensi, mzee usafi unapigwa. Kwa hiyo imeshakuwa kawaida. Kwa hiyo tunaanza usafi kutoka saa 12 hiyo labda hadi saa 1. Ikifika saa 1 hiyo maana wane supu zinakaa kwenye majiko na nini nini yale maandalizi unajua ya asubuhi. Mtu wa chapati kashakaa pale kwenye chapati sio nini maekcho manini nini maandazi unajua bizagazaga. Sio unaelewa tena? Watu washajipanga hapo. Mwanaume kazi yangu yani hiyo kwa sababu wakati wanashughulika na mambo ya supu hapo. Mimi kazi yangu hapo nishangoka na gari nimeenda mabibo sokoni pale kwenda kuchukua mazagazaga unaelewa? Yaani unaelewa mabibo ukienda ile asubuhi ndio vitu vya mizigo ndio inakuwa inafika. Kwa hiyo maana ukitoka hapo na make sure umeshatoka hapo na viazi kwa ajili ya chips, umetoka hapo na mboga za majani, manazi, manyanya, mavitunguu, matunda kwa ajili ya fresh juice. Unatoka hapa gari maana mpaka ndio kama iko kwenye maombi imeinuka mbele. Unajua gari imeidisha mzigo kilikuu kile. Kimekuwa kama kimeinuka juma leo. Narudi ofisini kwa hiyo saa 2:30 nakuwa nishageuka nishafika ofisini maandalizi yanaanza. Wale waliokuwa wanapika washamaliza kupika vitu vishakuwa pale vinahudumiwa na wahudumu pale ndani. Hii list ya jikoni sasa ndio tunaanza kugawana majukumu. Huyu anaanza na mboga kukatakata mboga, huyu wa kachumbari, huyu wa nini. Mzee mzima niko na wale wanaopembua mchele unaelewa. So unaona sasa hivi tunapika pale kama kilo 100 za mchele kwa siku. Sasa utaelewa kilo 100 sio kitu cha kitoto kwenye maandalizi yake. Kwa hiyo hapa majiko yashakolezwa pale, mzee mchele unaanza kupeperushwa na nyungo kabisa, yani zile za pepetwa zinachaguliwa ile mchele didi yanasogezwa masufuria yale yaliyotoboka kwenye kalo pale, unaoshwa ule mchele unasogezwa pale, mapishi yanaanza rasmi. Sasa unaona huu msosi nimekuja na saa kama kipindi saa 6 kinaanza na nimekuja na wali, unaweza ukaelewa saa ngapi chakula kimepikwa. Kwa hiyo ikifika saa 5:30 tunaanza kupeleka order zetu kwa watu ambao wameweka order kutoka kwenye maofisi mbalimbali. Saa 5:30 gari inaondoka kuanza kupeleka mamsosi kwenye maofisi ya watu huko na nini. Kwa hiyo ikifika saa 6 msosi yuko pale. Lakini sasa unaweza uone hivyo na mimi saa 6 wakati huwa napeleka msosi kwa wateja wangu, unapita kwa mama ntilie ndio anamalizia kuchambua mchele. Unaona unapopishana na hela . Yaani yule mteja wa mama ntilie unajua njaa. Njaa bwana hainaga heshima. Hawezi kusema ngoja namsubiri mteja wangu. Yaani as long as umenukia. Na mimi wali wangu nikiufunua. Hapa tunaona huko ndani mlipo. Sasa unapitisha makusudi unaufunua pale. Yaani kunakuwa na kibox cha kufunua hicho. Ukikifunua kimoja unasikia kuna wali bado upo mwingine pia upo. Kwa hiyo kwenye oda zangu zote nikiwa na oda kama EFM ya kuleta lunch box sijui 30 huwa nabebaga 40 kwa sababu najua tu hizi zingine zinapokutia ya hatari. Yaani hata yule nunda lazima anahusika unaelewa. Kwa hiyo it's all about timing, lakini kujitoa kwenye kufanya hicho kitu unafanya. Ogopa sana biashara ambayo unataka kuianzisha leo alafu utegemee kuna watu watafanya, wewe ukae sehemu unacheza draft kwa sababu tayari ofisi mimi mkurugenzi mimi director then nikae hapa nifanye amna hizo maisha babu. Wewe mwenyewe ingia mtaani kweli, ka fight kwa ajili ya hiyo biashara yako. Once unataka uwe success ni lazima make sure una spend time kwenye hiyo biashara yako. Nice. Ili hata mtu akipita ajue kama kuna kitu hakijakaa sawa sawa atakufesa akwambia Masanja hapa fanya 1, 2, 3. Ni vigumu sana mtu anapita kwa mfano kwenye ofisi yangu anakuta kuna kitu hakijakaa sawa kumfesi muuzaji, anaona labda huyu hausikia, huyu ndio anayefanya vibaya, kwa hiyo siwezi kumwambia. Lakini akiniona na mimi niko front pale atakuja aniambia Masanja hapa 1, 2, 3 pangekuwa 4, 5, 6 patakuwa babu kubwa. Kwa hiyo ni rahisi kufanya mabadiliko unaelewa. Hivyo ndivyo ninapofanya ratiba zangu za siku kuingia kwenye masuala ya msosi kwenye mambo ya wali nyama. Na unapika mwenyewe? Of course, na wako watu wengine tunasaidiana, lakini idea unaona za huo msosi ni idea zangu. Huo mchele unaona sinunuage ndio ule ambao naulima mimi. Kwa hiyo hapo yani manawani ninalima na koboa na pia yani ningekuwa inawezekana na ni ule ningekula tu mwenyewe. Yani ilionekana kila kitu nimekimaliza. Ila sasa kwenye kula kwa sababu nahitaji pia na hela. Inabidi yale na mwingine achangie. Uhapando! Kanga. Karibu katika Kanga, na kama ilivyo kawaida katika sehemu hii ndo unaifahamu Kanga. Nani amevaa Kanga na kwa nini ameivaa hiyo Kanga, majina yake na vitu vingi tu vinavyohusiana na Kanga. Masanja, naam, ngoja kwanza nianzie upande wako kwa sababu ulikuwa karibu sana na mama. Mama ni mwenyeji wa huko Mbeya. Mbeya kule wanavaa Kanga sana. Kwani kuna sehemu wavai Kanga? Nimeuliza. Yaani nakwambia hivi, Kanga hamna sehemu wavai. Huko home
Yani kanga ni kama uniform ya kijiji kwa sababu yani hamna eneo ambalo inakosekana, iwe chachi, iwe sijui mtaani, iwe msiba. Kama msiba nafikiri msiba ndio unakuwa msiba huu umezaminiwa na kanga. Maana kanga yani makanga kwenye msiba ndio mtu anapiga kiunoni. Kuna ile ya kulilia anaifunga kiunoni. Kuna ile ya kawaida ya mtoko ile anaifungia tu chini, afu na ile kama inakuwa ya kama kimtandio hivi ya juu. Yani mtu anaenda na kanga hizi tatu. Kwa hiyo mama alikuwa pia ni mpenzi wa kanga sana. Pia mamangu alikuwa anapenda sana mambo ya kupiga kanga. Unakumbuka kitu gani kuhusiana na kanga katika makuzi yako, labda ulivyokuwa utoto unakuwa kuwa hivi? Kwanza zilikuwa zinatumiwa kubebea, yani unaona meleko na unaelewa. Sisi kwa mfano mimi na wadogo zangu wengine wawili, wakati mwingine nitakiwa kumbeba mdogo wangu nilikuwa nafungishiwa dogo kwenye kanga. Lakini na mgongo kabisa. Yani wewe mwenyewe unambeba mdogo wako kwa kanga mgongoni? Utamchezea mama. Sasa mimi okay, wa kwanza kuzaliwa mvulana, wa pili mimi mvulana, wa tatu msichana, nani anambeba mwenzi? Sasa lazima mimi ibidi nibebe madogo. Kwa hiyo madogo anakaa mgongoni kama kawaida, kula kanga yake pale. Lakini pia kanga yake tulikuwa tunatumia kama taulo, kwa sababu kule kijijini unaela budget unue taulo kwa hela gani? Hauna. Kwa hiyo umeoka umemaliza unamwomba bimbwa, naomba kanga moja kwa sababu ya kujipukutia. Tunaitwa kujipukuta kwanza, sio kujifutia. Ya kujipukutia. Ndio anakuachia kanga kako kamoja, unakaa nako chumbani kwenu kwa ajili ya kujipukutia. Kana tumika kama taulo. Lakini pia kanga nyingine tulikuwa tunatumia kama pazia la mlango wa chumbani kwetu. Unaelewa? Pale kabla hujaingia chumbani kwetu, kile pazia nalokaga pale mlangoni. Nazungumzia hiyo kijijini, na wengi walioka kijijini wanajua hicho. Pazia linakuwa kanga, lakini pia kwenye vimgahawa vya watu ambao hawana hela milango, inatumika kanga pia, inaninginizwa pale. Unajua kabisa leo mama Juma atakuwa anauza chai, kwa sababu kama hamna kanga manake pako patupa, hamna biashara. Ukiona kanga unajua leo jioni anaitoa anaivaa. Kwa hiyo yule na ninginia maana yake. Kwa hiyo ulikuwa mpalo. Kwa open. Yeah, ulikuwa mpalo. Jioni anavaa. Ah, kama kawaida. Okay, unafikiri hiyo ndio kazi yake pazia? Yeah. Yaani hapo akibaki hivyo, yaani anaitundika hiyo ile ya pili. Sasa unajua kanga zinakuwa mbili mbili ndani mpea. Ehe. Sasa ile ya chini anajifunga, ile ya kama kujifunika ndio inaninginizwa pale. Mlango pale. Mlango. Unajua zamani kwanza kijijini mambo watu kuvaa matenge. Matenge yalikuwa yanavaliwa yani mara moja moja labda Jumapili, lakini kanga ilikuwa inavaliwa sana. Alafu kwa sababu ya unajua kanga kuna zile maneno. Yes, ndio. Kwa unaona pale kwenye kimgawa chako karibu uone uhondo. Kwenye huo mlango, sababu unajua yani tu neno neno au vile vya kusimangia, unaelewa? Yani unataka chumba hicho mpangaji mwenzako sio nani huko. Mwanaone unamtafutia kitu cha kanga yenye neno amazing. Unajua kule kwetu kulikuwa vitu vingi tunanunua kwenye minada. Kunakuwa na siku za minada. Kwa hiyo mnadani mtu akienda kazi sio anachagua aina ya kanga, anachagua maneno ya kanga. Kwa hiyo utakuta mtu yuko busy anairushia pembeni. Yani anaona maneno haya hayata guta mtu, yani hayamsimangi yoyote. Anatafuta ile ambalo litakuwa linamsimanga mtu. Hilo sasa akipiga hiyo, akipata neno hilo amazing, anasubiri. Unajua kijijini ikifika labda saa 8:00 watu wamesharudi shambani, mko pale vibarazani mmekaa kasi juu mnapiga sio. Ndio mtu sasa anaitoa ndani, hata haijanyoshwa, ina ukunjo wa upya. Anajipiga. Utamtaka. Alafu alipojeuli, unajua kuna ile mtindo wa kutaka msome kanga. Yaani anakuja mbele yenu, alafu anataka kama anajifunga vizuri, kwa hiyo anaikunjua yote hivi hapo. Unajua kwa hiyo akinyosha hivi neno lote linatoka. Kwa sababu akikuja mbele anaweza akasema kaupepo kameipiga hivi aisome. Kwa hiyo anajifanya kama anaifunga vizuri. Unaisoma maana wale kitu kime. Sasa hiyo ina neno gani? Tingisha bodi babu. Kuna moja hivi naikumbukaga iliandikwa gaibu. Ile ndiko tingisha bodi. Babu mbele. Mbele babu. Tingisha bodi babu. Sasa unajua kanga zina maneno yake. Sasa bodi inatingisha mwanaume, babu ikawaje? Sasa si ile babu ya Kisuto na wewe unajuaga nini babu? Unajua? Yaani hivi unajuaga kwanza haya maneno ya kwenye kanga. Wale watu walioko huko kiwandani ndio wambea wakubwa duniani. Wanaofanya kazi kwenye viwanda vya kanga. Yaani akisikia kaneno mtaani, Kakibeba, mbea wewe. Kwenye kanga. Asa mbona saa nyingine wanatengeneza Wahindi? Sasa wale Wahindi wambea kweli? Sasa Wahindi si wameajiri nani mle ndani? Wahindi si wameajiri wabongo? Kuna wabongo wameajiri mle kwa sababu ya kuleta maneno tu. Yaani umepata ajira yako ilete neno jipya la kwenye kanga. Na kama vile ambapo waandishi wa habari ambapo story kitoka front page, alafu yaani unaonekana umefanya kazi amazing sana. Na wao pia kanga neno linalotoka sana.
ndio yani huyo mtu anaonekana ada. Asante Masanja. Asante sana. Umeweza kusikia Kanga matumizi mengi tu kutoka kwa Masanja hapo, ikiwemo mapazia kwenye migahawa, kuvaa, kubebea watoto na vitu vingi. Lakini moja kati ya kitu ambacho yeye anakikumbuka katika maneno ya Kanga, achia bodi babue. Sasa sijui unaachiaje, mimi nataka uniambie kupitia 0712 461182. Tunasindikizwa na Hadija Yusuf akiwa na Jahazi Modern Taarabu. Anasema hasidi hana sababu, lakini kumbuka hawa pia watatusindikiza ile siku ya mwanamke wa shoka, siku ya Jumamosi. Patakuwa hapatoshi. Hey, bora mngeongeza idadi ya wawakilishi. Kanga, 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 Kanga. Hapo ndo unapoiona kazi ya mfalme ikifanya kwenye kinanda pale. Amekaa mwenye kwenye kinanda. Lazima hapa akae ndo anaachia lesebene la kweli kweli. Basi ni siku ya Jumamosi ya tarehe 5 tunakutana pale, wanawake wote washoka kubadilishana mawazo, kuongea, kula, kunywa, baadaye tunasebeneka kama hivi. Hali, yani hazi. Yani ukishawaambia wanawake pamoja na vitu vingine vyote, mwishoni kuna hii. Kuna jahazi mwishoni, kuna jahazi. Wewe. Wewe fikiria tu ukiwaambia tu kuna jahazi bila mafundisho yoyote, watakujaga. Sasa umewajumulishia na kuwafundisha. Itakuwaje? Hii unafikiri patatosha? Watakwenda bodi sasa lilozungumza kwenye. Hadi. Alafu kama nawaona siku hiyo yani, yani kama siku inaona, unajua mama ukishasikia mwishoni kutakuwa na taarabu. Kwanza kuna nguo zake. Unajua taarabu sio ya vijinsi jinsi. Vijinsi utajiachiaje na kimekuminya. Kwanza huo mkutano watakuwa wenyewe. Na jinsi ya kuvaa itakuwa ni ya kwao kwao, unaelewa Zitarushwa bodi. Alafu kwanza nimependa sana mlipoweza kuwa unaona vikundi kutoka maeneo mbalimbali. Unaona nimesikia kuna kundi cha kutoka Mbagala. Sijui kingine huko wapi, huko sijui ni nani. Sasa unaweza kaimagine wamama wanaotokaga huko. Kwanza wanamisi sana matukio haya. Unaelewa? Wanamisi sana ma outing, afu yanapigiwa na majahazi ndani yake. Kwa hiyo siku hii unamkuta mama wa Charambe. Haya mwanawani kapiga high heels zile ya kuchagua ya Karume. Unajua kuna high heels hizi za kwenye mabkosi bebe. Alafu kuna ile ya kupekenyua tu bechu. Anasema hilo jina achia bodi babu, maana yake utingise bodi hata kama huna. Hatari. Anaitwa hata kama umepigwa mtama, wewe jitingise tu. Huni pili aogwa kutoka kule maeneo ya Kigamboni. Binti Muhuza Bunju, Kanga leo jamani uhondo mtupu. Masanja umetisha. Wapi Dar es Salaam fani cha habari za studio. Neno la Kanga jamani zuri, nimelipenda. Uhondo mtupu, huyu ni Zawadi kutoka pale maeneo ya Mbezi. Aya, anasema du. Anasema hilo neno achia bodi babu, nimelikubali. Sipati picha huyo unayemfumbia au amepigwa pasi. Anaambia achia bodi. Naitwa Lisa kutoka kule maeneo ya Manzese. EFM mnatisha sana kwa vijineno vyenu. Anaitwa Vincent wa Mwembe Chai pamoja na Juma Kisoda, Popo Mfuganjiwa. Anasema jina la Kanga nimelipenda. Anaitwa Maulin Dumba kutoka Msasani, lina uhondo mtupu. Masanja umetisha. Mariam Kilabi kutoka Boko anasema jamani Masanja anatuumiza mbavu. Leo majina ya Kanga yanafika matano. Leo mna kazi hapo, Dina na Swebel pamoja na Sophie. Anasema jina la Kanga jamani nakumbuka mama alikuwa anavaa analo kama hilo. Hilo achia bodi, alikuwa anavalia nani? Hapo sasa. Sasa mbalia mkanga. Ile ilikuwa dedication. Ilikuwa nini dedication? Hala. Unamchezea mama zote. Ni mama. Nasema kuna aliyekuwa akivalia. Mdogo unjui. Hilo jina la Kanga achia bodi babu, wewe maana yake utingise bodi hata kama huna. Hata kama umepigwa mtama, yani wewe unatakiwa utingise tu. Wewe umesema jamani. Hiyo Kanga ijirudie. Mbona Kanga ni nzuri na ina uhondo? Shikamoo Masanja. Leo raha tupu, jembe huyu Ramachu anasema achia bodi babu wewe hata kama hauna. Masanja asante bwana, umenipa uhondo mzuri sana kwenye upande wa Kanga. Wacha mimi nikajipatie wali nyama kwanza, kwa sababu unaona ameshaanza kupiga mateke huyu. Kwa kweli na naona tu hata hapo hiyo meza kama inasogezwa mbele. Alafu huyo mtoto lazima atakuwa na roho ya kina Maiweza wale. Yaani ana roho ngumu. Za kinacheka cheka. Kanga, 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 Kanga. Uhapando! Mbeleko. Mbeleko. Sana sumu. Rais wa ladha. Huo muziki unaitwa wa ladha. Ladha anakuambia marafiki gani nyie? Vile vile tulisikiliza kama hujawahi kupenda. Pita mbele. Pita mbele. Pita mbele. Pita mbele kutoka kwa Kiba. Kiba Squad.
Mwana we? Anasema vitu viwili pale, kupenda na kutendwa. Kama unajui kutendwa, pita mbele. Na hakuna aliyepita. Na hakuna. Yaani watu wanakaza, yaani watu wabichi kupita mbele. Na umeshaumia sana wana hatari, yaani hizo nyimbo zinapigwa kwenye maklabu, unakuta robo 3.8 ya klabu wametendwa. Hapo wapiti. Hawapiti. Jeuli tu. Au wanajifanya wanapita kwa staili ya kucheza. Kumbe ndio kapita mbele. Acha tendwa tena ni jana yake tu. Na kama hujawahi kupenda? Kama hujawahi kupenda pia upite mbele. Hata pale mwanani hapiti mtu. Yeah, wote kwa sababu yani unaezaje yani? Hatari sana mwanani. Alafu huyo Msagasumu nafikiri sasa hivi unaona anabadilika. Unaelewa Msagasumu ndio alianzishaga vile vinyimbo kama vile mtaani kule vinapigwaga vile. Twende twende mwanawe twende twende. Bila kazi jamaa utasikia 9 za usiku ile umelala unasikia mama Amina. Gapi za usiku. Hatari sana. Yaani unajua kuna watu wanaangalia. Siku moja anaenda vigodoroni. Anaenda basi. Muziki ambao anaupiga huyo anaalikwa jamaa si. Yani jamaa sasa hivi ndio Diamond wa muziki ule. Yani hiyo siku ukisikia kwenye kama Diamond ni nani anakanyaga altadi, yani ndio Diamond wa muziki ya vigodoro. Sawa, hebu ngoja nitaje vikundi vingine hapa ambavyo tumevialika alafu tuingie katika mbeleko tukiwa na mgeni wetu hapa Masanja mkandamizaji. Street pastor mwenyewe. Swebe Santana, rais wa wanaume. Mimi naitwa Dina Marius na huu ni Uhondo wa 93.7 siku ya wanawake duniani tarehe 5. Kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 5, ile shughuli yetu ambayo itafanyika katika ukumbi wa unaitwa Little Star huko pale Salasala. Kikundi ambacho kimepita ni pamoja na kikundi cha Mshikamano kiko Salasala huko huko ambako ndo shughuli yetu itafanyika. Wapo 32 lakini tunaomba mjichague moyo wa 5. Vile vile kuna kikundi cha kinaitwa Women's Group cha Vingunguti. Tunaomba moyo wa 5. Kikundi cha Tuwaweza kipo Bunju, pia mmepita. Kikundi cha Upendo Women's Group Cheka Nao pia kimepita. Kikundi cha Upendo Group Kimara Mwisho. Vikundi vya upendo vingi. Upendo. Na lazima sisitize upendo kwa sababu si michezo ya hela hii. Lazima ionyeshe love. Kuna kikundi cha Jumuiya Group kinaitwa Jakiba kipo basi haya huko nacho kimepita. Na kikundi kingine ni CCM nguvu zaidi, tawi la CCM kimekaa kichama chama sasa hiki. Pia tunawakaribisha ni wakina mama. Haya, tuingie sasa kwenye mbeleko. Hivi mbona sijasikia? Mbeleko. Tunaingia kwenye mbeleko na hiyo ni mbeleko. Lakini hapa naona kama message kamekuja kazuri zuri. Dada Dina Masanji yuko poa, hajivuni kama master wengine. Kuna siku nilimshuhudia alikuja kutoa pesa, akamkuta mama anatoa pesa. Ila yule mama kumbe simu yake ilikuwa imeisha hela alafu hajui. Masanja akatoa pesa akampa yule mama. Yaani nilishangaa, akashukuru mama ya watu, nilifarijika sana. Kuonyesha kuwa alijali na ana huruma. Big up kwako. Alafu najua ukisifiwa hivi naona kama mnitanulia hii headphone, maana kama kichwa kimeongezeka. Hii nani inanibana? Kichwa kinataka kuanguka. Kinazidi. Ukijua ukisifiwa kichwa kinaongezeka, hii headphone inaanza kunibana taratibu. Ni Tina Watabata huko nyumbani mnakoishi alikushuhudia mwenyewe. Unakumbuka hiyo moja ya matukio? Sikumbukagi, unajua ninafanyaga mambo mengi mema. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya nayo yafanyaga. Unajua mtu akisema haujivuni, haujisikini kwa sababu mimi naaminiki bwana Swede. Maisha yetu sisi ni yale yale tu. Hivi vitu vingine vyote Mungu ameviachilia kwa sababu. Unajua kuna mtu mwingine haelewagi kwa nini amepewa neema ya kuwepo hapo alipo. Unaelewa? Au anafikiri atabaki hapo alipo milele. Lakini ukiwa unajua kabisa hizi nafasi tulizonazo kuna watu walikuwa nazo saizi hawana. So wewe lazima uishi vizuri na watu ili zikitoka hizo nafasi maisha yenu yaendelee na uhusiano wenu uendelee. Lakini wewe ukiwa hapa saizi manawani unajifanya kama unatembea hewani nyatu mimi ndio mimi. Unatisha watu. Kuala mingi kidoma sehemu watu wanaogopa. Yani shida. Ndio wale gari yako ndio hiyo ya kwanza unatoboa exos makusudi. Yani tu usumbue wengine. Jamani, lakini
Tupo kwenye mbeleko. Sasa, kwenye mbeleko tunaongelea maisha ya ulezi wa watoto na watoto kwa ujumla. Masanja una watoto wawili. Ndiyo. Hongera sana. Baba nani na baba nani? Kwa kweli mimi naitwa baba Chris au baba Pascal. Mm. Na au watoto wangu wawili kwa kweli ni friend match mbili. Mm. Friend match ya kwanza ilikuwa kijijini. Wapi huko? Mbea huko. Kijiji gani huko? Kwa hiyo ni friend match. Friend match. Hapo bado ulikuwa kijana ndio unafanya majaribio sasa pale. Yaani kwa kweli yani kwa sababu unajuaga pia vile nilikuwaga zamani. Mm. Nilikuwa kwa kweli nimechoka sana na hizi huyo dada alifanyaga tu kama promotion kwa sababu bwana na wewe yupi sasa wa kwanza wapi wa kwanza kwa sababu kwenye promotion tunaona kuna umebaki unaangalia tunasikia mtu anakurushia t-shirt hiyo sasa ndio ilivyotokea sasa manaone kwa hiyo ukapewa ukapata mtoto ya kwa hiyo akawepo huyo alafu sasa sababu wakati bado niko huko kijijini hata bado sijaotoka kuja huko mamake huyo akaolewa tena huko huko kijijini. Kwa hiyo unaweza ukajua kadhaa ni kwaga nimechoka yani kiasi ambacho hata yeye hawezi kuweka kwenye timing kwamba inawezekana life ikachange. Mm. Unajua yeah. Yeah. Alikuwa ni mpenzi wako mpenzi wako? Mpenzi wake maana yake nini inakupa promotion? Ilikuwa promotion. Ni mechi ya kirafiki. Yaani ni friend match tu yani eh. Yeah. Yeah. Kwa sababu ligi si mzunguko tena utarudia mcheze na mbie cheza naye ndio ligi. Sasa ile friend match yani ingeisha game ndio ipo. Kwa hiyo ndio ikawaga hivyo maana wacha. Huyo ndio wa kwanza, wa pili? Huyo wa pili pia ilikuwa ni friend match lakini hiyo ilikuwa ya hapa sasa wakati nimefika mshana. Umeshakuja jijini. Hiyo long time hizo nimefika tu tabata pale. Na hiyo kapewa promotion. Na hiyo ilikuwaga unajua kwa sababu tu ya ukarimu wangu na kuwatendea majirani mema na nini. Umekuwa mtoto mtivu pale mtaani ukiagizo weni. Ya kwa kweli kabisa. Kwa hiyo wako hao raia wawili. Mm. Ambao kama unaonaga mmoja hapo yule kwenye comedy inapoanza pale kuna doka kama mezani yule. Mm. Yule ndio mmoja wa production zangu. Production zako. Mm. Ya namchukua Musa. Wote wa kiume. Wote wa vulana. Mm. Kwa sababu namuamini unaelewa kuwa mtoto mvulana au msichana inategemea sasa hapo na viwango vya baba unaelewa. Yaani ni kama magoli unaelewa goli kuna zile goli zinapigwa kwenye 18 unaelewa ile inategemea na ulipopiga kama ni hata kwenye mechi ya kirafiki unapiga mashuti ya sasa si kwa sababu inakuwa ni one and only yani sio kwamba kesho inaweza kujirudia ukesho kutwa kwa hiyo hiyo bwana wane yani hiyo akiamu unaishi nao mwenyewe watoto wako madogo kwa kweli wanasoma boarding lakini shule ikifunga madogo anakuja tunasaidiana na mapishi na nini na nini pale nyumbani kwa hiyo ndivyo hivyo lakini namuamini Mungu kwamba mwaka huu kabla jua lijazama na mwaka huu pale nyumbani tutaanza kuamka wawili kwa sababu kuna muda hivi unapita kwenye kamba zako za nguo unaona kama zinakuuliza tumemisi kanga na vitenge tunaanika sana majinsi yani kwa hiyo nasifanye hivi nafanya kwa kuhurumia hata kamba zako za nguo baba zinatamani kuanika nguo za mchanganyiko ndio kwa nini zimenonike kwa hiyo mwaka huu tunatarajia unaweza ukapata mwenzio kuanika vitenge kwa kweli kabisa ili pale nyumbani ifike wakati kabla hujatoka chumbani kuna mabishano yaendelee kidogo alafu kwa ndani story zende kidogo ndio mnatoka hata yani unatoka ndani utafikiri sio jamka nyumbani yani story zinaanzia chini mkisha kutana na madogo sasa hiyo haino kidogo kuna mipango ianzie chumbani na pia madogo wawe na mama pale nyumbani umeona likizo ikifika hivi nini anakuepo alafu watakuja wale wawili naye atakavyokuja ina maana si tutachanganya pia tutaongeza na mwingine sasa usi ndo atakuwa kwenye ligi sasa kwenye yani sasa yeye anakuwa ndio kwenye mzunguko rasmi sasa maana hiyo na ile mzunguko chonaga mzunguko utakao kwa unafanya ni kama ile kwenye PlayStation yani kila baada ya dakika 2 mnarudia tena mechi inaanza tena upya unajua hii ya dakika 90 ni ya mechi za hali halisi ya kawaida kwenye viwanja hivi vya TFF lakini kwenye PlayStation zile inajirudia haraka yani mpira unaisha haraka tena mnaanza sasa mtu yuko kwenye hiyo sasa itakuwa kama wali nyama yani nakwambia ni zaidi ni zaidi nafikiri itakuwa zaidi kwa kweli tutakuwa na muda mwingi sana wa kutafakari matendo makuu ya Mungu sababu wewe basi wasanja wewe ila hongera. Nashukuru kwa kweli jamani. Hivi wewe swende vipi? Mimi. Kama bro. Aje. Wawili pia. Na sasa hivi nakaribia kuelekea kwenye ubabu sasa. Na hiyo ni kwenye ligi. Kwenye umeuliza kwenye ligi, unauliza watoto. Kwenye mimi bado. Kwenye ligi au friend match? Ni friend match tu. Tabia zenu mabadiliki.
nita na mbikume na mini mumu ya hii ilitokea tu saa but umesamewa na ndina manjadu yosha yosha wei mekuwaji friendi mecha friendi mecha uligi nilitarajia ingekuwa ligi jibu swali achanga mambo hayo basi sasa nayo maneno gani hayo friendi mechi ligi wewe unatakaje yada cha takajibu moja ni friend match ya ligi. Hakuna ligi wala friend match. Eh? Sasa Mbeleko. Mbeleko. Uhapanda! Funguka. Yu wa wili pa. Sasa mdada ashushe. Ndio yani akina dada hiyo yenye ladha hizo. Konya. Sasa unavikuta vibinti vingine sasa ndio habitaki hizo za ladha. Yenyewe inataka hii nguji. Hii yenyewe hii. Piga chupa wewe unajua kuna unajua kuna zile una, mtu anampa mdada ile moja ile anajua kabisa yani kipiga akipiga hii. Ah network imekatika. Kidada kinakausha na bado kwa wale kinakukazia macho. Yenyewe ndio kinaongoza kwenye story. Eh hey, yani wewe unaposema 1 for 0 anakuambia 1 rated 5 hapa bado 1 for 0 tunaenda rate na ule mdogo wake mapema hii yeah. Unasikia kinavunja unajua kimfundiko kile kifunguliwa kinalia kama kinaanza katika kinaendelea kina katika katika vya hatari wa dada squeeze yani unashusha mikono wewe unashusha wewe nakwambia yani umtichi vinywaji vizito zito sio hivi unasikia hii hii ya wanaume kwa hiyo wa dada hii ukiwapa hii moja tu yani labda uwape sumu labda hapo unakuruga kwa sababu sumu si haijatoeleka sawa ngoja nikupe zile list nyingine za vikundi ambavyo vimeingia katika wale ambao mtaalikwa kuja katika tarehe 5 siku ya wanawake duniani tamasha la wanawake wa Shoka. Kuna kikundi cha Bihuma Women's Group kipo Mwananyamala. Kikundi cha Mshikamano pia kinapatikana Mbagala rangi 3 cha mwenyekiti Latifa Saidi huyo. Kikundi cha Upendo kinapatikana Sala Sala mwenyekiti akiwa ni Mama Irene. Kuna kikundi cha Tujitambue Women's Group kipo Mbezi ya Kimara wapo 22 hao na kikundi kingine cha Upendo Group kipo Kisarawe yani sio vikundi vya upendo inachanga kwani si wabunifu wa mama nao eh si wabunifu wa kubuni majina mengi kwenye kwenye upendo upendo sasa itabidi Upendo Kisarawe Upendo Mbagala ndio itakavyokuwa nao na siku hiyo sawa jamani mjichague mchague watu watano tu ambao watakuwa wawakilishi na mtapigiwa simu baadaye kupewa msisitizo zaidi ili hiyo tarehe 5 tukutane tufurahi tule tunywe na Jahazi Modern Taarab watakuwa pale kutupa raha tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni mwanzilishi naye ni rais rais wa Vikoba na mwanzilishi wa Vikoba Tanzania okay mheshimiwa Devota Ali Kokola mm-hmm. Yaani mimi bado najiuliza hesabu ya watano watano hiyo yaani itakuwaje kwenye kikundi nani aende nani abaki kikundi la watu 20 30 kila mtu anataka kuepo kuna mgeni sasa basi sawa mimi muende nyuma tatu mimi nakuja nitakaa nje tu yani wale mama watata wale unajua sasa mimi siingii wewe usinizuie sitaingia lakini na nakaa nje nasikiliza kwani kisikiliza kwaje ina maana itawakosti au hii FM itawakosti ni nitakaa nje nasikiliza naenda kwa nauli yangu sasa akifika hapo kuvumilia kukaa nje kitu kishawacho mama wewe usinichezee wewe hapo unajua kwa walinzi sio kwa wanaume kuomba kwamba usaba namba ndio. Eh, wale babau za ndio wewe unachezea shughuli ya mama, babau za anaweza kumzuia mama. Kwa sababu taarabu yote sio unajua taarabu hauchezi kwa mikono hizi shughuli. Unaelewa? Yaani kwanza mama anasogea utawa babau za, alafu kinapigwa hicho. Yaani anamwangalizia kama kwenye site mila hapa, unajua ile kucheza bibi. Kile kipo cha baba mwenye nyumba gani? Hatari hicho, lazima babau za asogee pembeni na mibavu yake mimi wewe. Ulikuwemo muda wote, kumbe ndio mtu alikuwa nje ndio anaingia. Hatari sana Jessica mwanangu. Hatari sana. Tupo kwenye funguka hivi sasa tunaongea na Masanja. Masanja kitambo sana. Long time. Toka tumeonana muda yani mpaka sasa hivi maisha dina eh hapa mjini mkiwa mnaonana kila siku mpaka unajiuliza mtu wewe una cha kufanya unaonana kila siku eh kazi mwalibika mimi na Swebe tumeonana long time lakini tunasikilizana tukawa mwanangu anapiga mzigo yuko kazini maisha ndio nasikia la lakini kuonana Okay, Masanja nimeona wewe ni mmoja kati ya vijana ambao mnapiga mzigo ambao mmetokea kwenye hizi comedy. Okay. Of course unaweza kuwa umetoka mbali sana Mjim. Kwenye mambo mengi. Yeah. Lakini mimi kukujua kama kukujua nimekujulia kwenye comedies, comedy yenu ile. Ndio. Lakini naona unafanya mambo mengi mazuri, mambo makubwa ya kimaendeleo zaidi. Sana. Ni kweli kwa kweli. Nimeona una kampuni ya security. Eh, ndio. Eh.
na nini tena? Kuna manunguniko. Mbona kama unajitia unyoo? Eh. Au wale ambao umenani wale security wamekusurubu. Pia nimeona sasa hivi unatangaza neno la Mungu. Umekuwa mchungaji street pastor. Yes, tuje kwenye tuanze kwenye uchungaji. Uchungaji ulianzaje? Ulipata mwingine anakuambia nilioteshwa, nilipata ndoto, ule msukumo wa kwamba mimi nataka ni tangaze neno la Mungu, niombee watu, ilianzaje? Okay. Kwa jambo la kwanza uchungaji unatengenezwa ndani ya imani. Yaani uchungaji unakaa ndani ya imani ya mtu. Yaani mimi kabla ya yote, kabla hata ya comed, nimekuwa ni mtu nimekuwa church boy. Ukifanyika church boy manake moja ratiba zako za vitu vya kidunia zinahusisha pia kanisa. Kanisa ni sehemu ya maisha yako. Sasa nilivyookoka nimeendelea kuwa mshirika, na uchungaji uko wa aina mbili kama ambavyo umesema kwamba kuna mwingine anasema nimeoteshwa, I don't know, lakini unaweza kwenda kusomea uchungaji. Unaweza kwenda kusomea uchungaji. Hicho ni kitu kingine pia. Kwa mfano ukiangalia mapadri wa Roma, na hamna padri aliyeoteshwa, ni lazima upige kitabu ili kufanyika kuwa padri, ili kufanyika kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hali kadhalika mimi pia, na still sio kwamba nimesema nimesomea, still nasomea uchungaji. Na huduma yangu ambayo ninaiongoza sasa hizi inaitwa Street Gospel. Kazi yetu sisi ni kuhubiri kuhubiria mitaa ya ulimwengu. Ni Street Gospel International. Kwa hiyo tunahubiri kwenye mitaa ya ulimwengu, iwe ni Dar es Salaam, iwe nje ya Dar es Salaam, mitaani. Mitaani. Mm. Tuna kanisa letu linaitwa EAGT Mito ya Baraka, liko Kariakoo, jirani na Yanga pale. Kwa hiyo mimi ni mchungaji pale nikiwa chini ya askofu anaitwa Dr. Bruno Mwakibolwa. Tuna kanisa letu kubwa sana pale la Golofa, liko town. Na ni moja ya makanisa machache yaliyoko mjini, unaelewa, yaliyojengwa. Mengine unaelewa mjini wamepanga tu frame na nini. Lile limejengwa liko hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo huduma. Lakini kwa nini street pastor? Ni kwa sababu ninaamini wako wengi sana wakina Masanja mtaani wanahitaji mtu wa kwenda kuwaambia huko huko mtaani. Mikutano mingi inafanyikaga viwanjani, unasikia ni lazima moyoni mwako ujipange kwamba napita mkutanoni, lakini yuko mtu mwingine hajajipanga kupita hivyo, yeye yuko tu kitani kwa yake. Yes, so sisi tunaenda huko kwa mtaani, na imekuwa ni baraka kwa sababu tunakutana na watu wengi sana ambao wamempa Yesu maisha yao huko mitaani tuko kutana nao. Zaidi ya yote katika vitu vyao vya kumbukumbu wanaweka kama alituhubiria Masanja na tukaokoka. So mtu kama huyu akibarikiwa hawezi kumsahau Masanja. Yaani mtu aliyenihubiria mimi mbeleka nikaokoka, siwezi kumsahau hadi nitazeeka, unaelewa? Kwa hiyo cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema, lakini pia tunaziona baraka za Mungu. Unajua ukimtumikia Mungu wakati bado uko kijana, hizi vitu mnaweza kuvihesabu kama Masanja anafanya 1, 2, 3, 4, 5, vitu vingine tunaachiwa tu kwa ajili ya neema. Yaani ile tu kujitoa kwa kazi ya Mungu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mambo mengine yote mtazidishiwa. Yote sio jambo yote, yani wewe utakufanya moja bila hivyo vingine vyote viwe vya pili. Kwanza ufalme wa Mungu. Sasa ukiwa unaweza kujigawa kwenye vitu vyako, watu kuna mtu mwingine afikiri ukiwa mtangazaji hauwezi kuokoka, hauwezi kumtumikia Mungu. Na sijui sana kwenye Uislamu, lakini ninachojua hata ukiwa Muislamu unaweza ukafanya kazi ya kutangaza, lakini bado ukawa unamwamini Mungu wako na kwa imani yako hiyo hiyo, na Mungu akakubariki pia vile vile. Shida ni watu wanataka kufanya vitu yani kama mungu maisha mungu. Yani wao yani kama hawataka kuelewa kama kuna Mungu, unaelewa? Sasa hivi uwezi kumweleza mtu aelewe sana, kwa sababu ni kitu kinashirika kwenye imani za watu. Labda ukimwambia mtu, nikwambia dini kama mimi, kama sitamtumikia Mungu sasa hivi nitakuwa mweu, kwa sababu ninajua maisha ambayo nimeishi kabla ya leo. Na wale watu ambao tumeishi nao kwenye msoto mzito sana Tabata tu hapo wa Roma, still ni washikaji zangu na wako kwenye maisha ya shida vile vile. Sasa nikijiangalia mimi nikisema pengine labda najipa sababu, nasema maybe ni comedy imenifanya niweko hapa. Lakini how many people wanaofanya comedy Tanzania wamechoka, wamechakaa, wako kwenye madaladala umkile tu hapo leo? Wengi. So sio habari ya comedy. Mimi niko kijijini naona watu wanafanya comedy. Nimekuja nimewakuta hapa watu wanafanya comedy, na still wako wanafanya comedy, lakini wamechoka, life ngumu. Umeelewa? Sasa kitendo cha Mungu kuruhusu mimi nije kufanya comedy leo, nisimame kwenye nafasi ambayo niko nayo, ninaamini kwamba hii ni neema.
neema ni upendeleo. Yani ukimtumikia Mungu anaachilia ka upendeleo. So mshahara wetu unaweza kuwa 100,000 lakini tuishi maisha tofauti na wewe. Kwa sababu 100,000 yangu mimi itaenda tofauti na 100,000 yako itakavyoenda, kwa sababu 100,000 yako wewe chuma ulete anachukua hapo hapo, sijui nani nani anachukua hapo hapo, manyaunyau anapunguza hapo. Yani inachotwa chotwa na vichawi chawi hivi nini nini. Lakini yangu mimi itaenda kwenye specific vile ambavyo nimetaka vifanye. So lazima maendeleo yawe tofauti. Kwa hiyo ninamwamini Mungu sana kwenye hili eneo kwamba niko eneo sahihi na sitoki, alafu uzuri wake simsikilizagi mtu kwa sababu ana sikai kwa. Kijana kama kijana kumtumikia Mungu wewe kama Masanja. Unajua Masanja kama Masanja wewe bado ni kijana sana. Yeah. Kuwa katika kazi ya Mungu na kumtumikia Mungu. Kuna manufaa yapi? Ah, jambo la kwanza ni maisha yako kubadilika, jambo la kwanza. Na yanabadilikaje? Ni kwa mfano kwenye reality sasa tuseme haijawahi kutokea msikilizaji yoyote au wewe au nyote mliopo ndani. Hamna siku moja mliwahi kumuona Masanja club Dilikana. Sijui maisha club. Sijui hata kuna fananaji huko ndani. Naelewa. Yaani kuna maeneo siwezi kukanyaga. Siwezi kwenda kuspend hela yangu. Kuna baadhi ya maeneo ambayo nyinyi mnaenda kuspend. So mkienda mnatumia hela. Hela unayotumia wewe kuspend kwenye hiyo, mimi nanunua sufuria nafungua kimama ntilie. Unaona hela ile ile. Tofauti wewe unaenda kwa sababu ukienda same kutumia, yani umejiautisha, lazima mzee kalakimbili fulani hivi kana meguka, umeelewa? Kilo safi tu. Sasa kakimeguka kalakimbili kwa sababu ya kunywa sijui tu vitu wanao wako pale umewanunulia washikaji, Dina, jamaa tutakupendeka sana kwenye kipindi. Unakunywa na yani nilikuwa namsubiri mtu hapa nimekunywa maji yamesha Dina. Unaona? So issue na acha nimnunulie tu nini sijui biang moja sijui whatever. So ukifanya hivyo manake kuna hela umepunguza kwenye kipato chako kwenye mshahara wako umefanya hicho kitu. Lakini ukisha kuwa unamtumikia Mungu hayo maeneo hutaenda, ile budget haitafanya ile kazi na itafanya matumizi sahihi. Yaani hata tuseme fine, tuseme tunamtumikia Mungu kwa hatutakutana na Mungu huko mbele. Lakini basi tutakuwa na tofauti ya maisha kati ya mtu anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia. Kwa kawaida tu kwenye level za kidunia za kawaida. Sasa utanikuta hata siku moja Masanja katoboa msikio. Sijui unaelewa eh? Yaani kuna vitu zinichomeke sijui na hele niumu sijui ninue na silver nichomeke. Hizo cost za nini? Umeelewa? Yaani nataka kuamini kwamba yaani ukimtumikia Mungu wakati uko kijana, alafu Mungu akikubariki wakati kijana, unakula bata sana wakati bado kijana. Kuna watu hawataka kumtumikia Mungu wakati wako vijana, wanasubiri hadi wazeeke. Yaani umekongoroka, umepikwa na magonjwa, umechakaa huko hoi, ndio wanasema twende ukaokoke ukaombewe. Yaani wanafika pale wanakuongoza sala ya toba hata herufi. Sema Bwana Yesu Bwana. Yeah. Hoi. Sasa fine, utaokoka. Lakini ukiokoka wakati umekongoroka, yani biashara ya kwanza kutoka pale tunaanza kwanza kuirestore afya yako. Yani kwanza ndio uanze kuijenga afya hadi ikae vizuri, alafu ndio maisha mengine ya bata yaendelee. Sasa ukiokoka wakati una nguvu, yani straight kwenye bata, kwa sababu yani hamna cha kukisema ukirudishie kilikaa vibaya. Kuna mwingine hadi afukuzwe kazi, yani ukiachishwa kazi FM ndio unaanza kuuliza mnasadiki wapi. Na logwa mimi nachezewa wakati bado una kazi, mbona hujai kufikiria kama kuna wachawi? Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu tu unajiongoza mwenyewe. Sasa mimi nimeokoka wakati bado nipo kwa connection, yani nimeokoka hapa nilipo na uwezo wa kuhandle maisha yangu. Lakini naweza ku drive gari nzuri kwenda ninakotaka, naweza kufanya, najizuia kwenda club wakati na uwezo wa kwenda club, you know. So unaona vitu, kuna tofauti kati ya hivi vitu, kutokwenda kwa sababu hauna cash ya kwenda na kujizuia kwenda wakati cash unayo. Unaelewa? Hunywi bia, unakunywa maji wakati una uwezo wa kununua kreti la bia. Sasa ukishakuwa una uwezo wa kufanya hivyo vitu, ndio nguvu au faida ya kumtumikia Mungu hapo inapokuja kuonekana. Lakini pia hata mionekano, unaelewa? Yaani mtu ambaye hamtumikii Mungu kwanza hana hofu. Kwa hiyo anaweza sema fresh tu popote, yani vyovyote tu, unaelewa? Lakini sisi kama vijana ni wazazi wa kesho. Sisi kuna familia zinatujia hapo baadaye. Tunataka hizo familia zijifunze kitu kutoka kwetu. Mbaya zaidi kama nikiwaangalia wasanii, natamani kuona kama wasanii wote tu wangekuwa kwa imani zao wanamtumikia sana Mungu. Kwa sababu wanatazamwa na kundi kubwa la watu. Na mbaya zaidi wanatutazamaga hivyo, hata maisha yetu ni mabaya. Yaani msanii, kuna wasanii wengine kuwaona mchana ni issue. Wanaishi kama popo, wanalala mchana, wanatoka usiku kwa sababu hawawezi kumaintain hali za mchana. Unaelewa sijui? Maisha ni magumu, kipato cha shida. Tunarejea. Bado tupo. Ongea tena, ongea.
Mimi ana 50,500. Yaani yote tu marakeo. Atakwambia anajiangalia kwa kio. Toka mchana uone baraka. Toka, wewe si nani? Toka. Tembea mtani tukuone. Tembea watu wakuone mchana. Kama digidigi una. Sawa. Ukumbi. Sipola tu tembee kwanza karuni kasi yake tumezoea kupiga za karuni. Ukumbi wa Little Star Park unajua? Sana. Na wewe utakuwepo siku hiyo. Huko ndio mwanamke. Hivi kwa mjamwita Godzilla si ndio sembleni kwako? Ndio maana wewe. Tutamwita. Lazima. Ukumbi huu ni mkubwa wa kisasa wa sherehe na mikutano mbalimbali. Una uwezo wa kuingiza watu 500 sambamba na parking ya magari 400. Una standby generator, una hifadhi kubwa ya maji. Uko na wifi kwa wale wenye masuala ya internet ile. Wifi. Maporomoko ya maji pale yanashuka unayaona. Kuna sport lounge pale kwa wale wanaopenda mambo hayo. Inapatikana Mbezi Salasala viwanja vya Songas. Ukihitaji kuboka huko umepiga 0785 272727. Hapa ndio tutakapofanya ile shughuli yetu. Kwa hiyo watu ni kwenda na mapower bank, si wifi iko. Wao tu mwanangu. Sawa, hebu tufanye funguka kidogo. Yaani Masanja kuna maswali mengi sana kukuhusu. Sijui nitauliza lipi? Nitaacha lipi? Wewe chagua naloweza na likiwa linajibu litajibiwa. Na likikosa utalipotezea. Pigia maombi. Hebu ngoja twende yale ya mtaani. Naitwa Ana Zoidi, nakaa Kinondoni. Namuuliza swali Masanja. Yeye huyo ni mchungaji, yeye mwenyewe huyo ni ana hoteli yake, yeye ni mwanasanaa. Na kwenye hoteli yake anahudumia yeye mwenyewe. Anazifanyaje kazi hizi mpaka zinakuwa sawa? Oh. Biblia inasema kwenye Wafilipi, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Tuendelee swali lingine. Asante mtumishi. Naitwa Baba Asifati, nipo Tabata Roma. Mimi swali langu kwa Masanja mkandamizaji ni kwamba huyo mgawa alikuwa na ndoto ya kufungua au kwa sababu yeye ni maarufu ndio maana akaamua kufungua mgawa? Biashara hatufungui kwa ndoto, kwa mipango. Yaani unaweka mipango unafungua biashara. Ukisubiri ndoto tunaotaga mandoto ya kutisha utaenda kuyafanya. Kwa hiyo tunafanya kwa mipango, na hii niliweka kwenye mipango na imefunguka mwanawani. Naitwa Edina, nakaa maeneo ya Tabata Ererini. Mimi nataka nimuulize mkandamizaji kwamba kwa nini aliamua kuwa mhudumu wa hoteli yake na asiajiri mtu ambaye akakava nafasi yake? Actually ofisi yangu ina wahudumu wengi nikiwemo na mimi pia. Kwa hiyo kuhudumu kwenye hoteli yangu ni sehemu ya kazi zangu za kila siku. Sasa nimwachie mtu ndani yangu. Hata kina Balesa unaonaga asubuhi anatoka Masaki wanaenda pia kule kwenye maviwanda na nini. Kwa hiyo na mimi pia ni sehemu ya kazi yangu dada, lakini nashukuru kwa kaswali amazing. Naitwa Omari, napatikana mitaa ya Ubungo Riverside. Swali langu kwa Masanja. Hivyo alivyokupuka kwenda kugombea ubunge kule Iringa, alikuwa anajua sheria za uongozi au alikurupuka tu kwa kujua kwamba yeye superstar atapata uongozi? Nini kurupuka? Eti unajua maana ya kurupuka. Yaani kurupuka ni kama nimi kama ndege. Umejikuta. Yaani unaelewa. Sasa nani atakupa mic? Utachukua fomu wapi? Kwa hiyo kila kitu ni mipango maana wane na utaona tu kwenye nafasi ile, nafasi ya ubunge actually kilichotokea. Unaona mbunge wa kule jimboni kwetu alifariki ghafla. Ilikuwa haina mipango ambayo kusema labda umejipanga sana kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo nafasi. Kwanza nafasi za kuchukua forms zilikuwa zishapita kwa sababu alishakuwa amechukua na amerudisha. Lakini alivyokufa ghafla, na wakati huo mimi nilikuwa kwenye kampeni ya mheshimiwa rais. Kwa hiyo unaona nilienda jimboni siku mbili kabla ya uchaguzi. Alafu mbaya zaidi, uchaguzi haukufanywa na wananchi au wanachama wote. Uchaguzi ulifanywa na wenye viti wa kata. Unaweza uelewe kwa sababu ulikuwa uchaguzi mdogo. Sasa ile ngoma ingepigwa na raia. Sasa hivi ningekuwa nishafua tai mara mbili labda. Mara mbili, tatu, nne, tano. Sasa kwa sababu ilipigwa maneno na wenye viti wakati kwanza walikuwa wachache kama vile ambavyo watu waliona kwenye vyombo vya habari. Lakini mwanawane umri unaruhusu, miaka mitano mbele zinakuja. Hebu nikuulize, ulitaka kuwa mbunge, ulikuwa kuna msukumo wa kisiasa ndani yako ama ulitaka? Of course mimi ni mwanasiasa. Mimi ni mwanasiasa long time ago. Utaona miaka 10 nyuma tuseme, tumeanza kushiriki kwenye campaign.
unaelewa ukishiriki kwenye kampeni maana yake unakuwa una chembe chembe za siasa humo ndani yako lakini unakuwa umejiwekea malengo kwamba ikifika wakati fulani nitaweza kugombea nafasi fulani so malengo yangu hayakuwa mwaka huu so na ndio maana unaona sikuwahi kuchukua fomu kabla lakini nilichukua fomu baada ya mbunge wetu kufariki na kwa sababu hiyo maana yake kwa sababu alipofariki kulikuwa hamna biashara ya kusema kuna fulani ameshachukua biashara hiyo ilikuwa hamna kwa hiyo nilipoona hiyo nafasi iko wazi nikaenda mwanawe kuchukua fomu nikaenda pale nikagonga kura 19 na imagine unajua kura 19 ni utaweza kuona ni wenye viti wa kata 19 wakikupigia kura sio chache kwa kwanza alafu sasa ingekuwa inapigwa ile na wanachama tu mtaani maana wale pangekuwa padogo pale okay niliona una bonge moja ya gari ni BMW fulani hivi au ya nazo nyingi tu. Sasa ipi unaizungumzia hiyo nimeona moja au una ngapi ya nyingi dina kweli ya Masanja wewe kuna kipindi mimi nikajua tu umepiga nayo picha maana watu upiga picha kwenye magari ya watu bwana okay hata mimi pia napenda kupiga picha kwenye magari ya watu lakini usiku wangu napiga gari ya watu lakini na mimi nalo na wewe unalo la kwako yes kwa hiyo inategemea tu labda ulipoegama pana gari nyuma ya mtu kitu kikakolea okay. Sio vibaya nimejaribu kuwafuatilia wenzako katika kikundi kina Mpoki Joti Wakuvanga nani mwingine yule? Mac Regan pamoja na wewe. Kila nikiwafuatilia sioni vile vitu ambavyo wao wamevitengeneza. Okay. Yaani mafanikio fulani. Ila kwako naona vitu vyako naona ukiwa unalima mpunga kule umefungua Masanja Walinyama. Nini tena? Security. Security company kama hivyo magari ya uhakika. Kwa nini vyako tunaona wengine hatuvioni? Mimi ninachoamini kwamba hata unaona kuna viongozi wengine wa serikali mali zao wanawekaga nchi za nje. So you never know. Kila mtu ana mipango yake kuja kwenye investment, kila mtu ana utaratibu wake na ninachokijua ndugu zangu wote wa kwenye original comedy wako vizuri sana. Isipo kila mtu ana mipango yake ya kuzalisha pesa. Na kuna watu pale wana mahisa kwenye makampuni. Sasa mtu mwenye hisa kwenye kampuni hawezi kujua. Kiwa ana hisa zake EFM hautajua. Labda tu ukienda kwenye management upitie kwenye company profile ndio utakuta humo. Kwa hiyo bahati nzuri vya kwangu mimi ndio viko hivyo kwa sababu kama shamba haitakuwa siri ukienda shambani kila mtu atakuona. Ukiuza wali unategemea watu sawa wao watakuona. Kwa hiyo ninachojua kitu kimoja ni kwamba watu wana mahisa yao pale kwenye makampuni makubwa mjini ndio maana unaona kuna vitu vingine watu hawajui. Na nimefurahi pia kumuona bosi wangu kwenye Mpoki usisikie Masanja yuko studio na wewe ukae. Mimi si kipindi changu sasa zinaingia. Kwa hiyo nikija hapa niko kazini kwako. Karibu sana. Na mshahara unakaribia mjomba kwa hiyo tunahesabu siku. Wapi? Si hapa. Sisi shalipo toka tarehe 29. Mwisho wa mwezi tena. Mbona kimya? Kuna hamna ngorongo hiyo. Mbona kimya? Uone manjera. Hatari sana. Lick rose, unaona ndevu nini? Alafu ndevu ambazo hazina shida unaziona kama hizi zilivyo. Zina mpangilio mtu mwenye maisha magumu ndio zinautaka pia kwa mpangilio mbaya vifungu naona pata 4 6 8. Kuna ndevu natoka gani ndani ya pua inatokezea nje. Hadi Dina akauliza tabu tulizopata. Najua. Tunakaribia kumaliza lakini kuna swali ambalo nimeliona hapa. Sasa hivi watu wanaviona wanaona kama original comedy imepoa hivi. Kwanza kwanza niwaambie tu watu waelewe kwamba original comedy show ndio show iliyoko hewani kwa muda mrefu sana kuliko show zingine zote za TV Tanzania. It's a number one TV show ambayo inaangaliwa kuliko TV zingine kipindi chochote cha TV. Na sisi tuna mipangilio yetu ambayo huwa hatutaki kushirikisha media kwenye mipango yetu. Okay. That's why unaona sisi kwanza hatupendi hawezi kuona wasanii wa comedy creation wako kwenye media shughuli magazeti fulani yasema hiki na nene sisi tuna utaratibu tuliojiwekea. Kwa hiyo hata vipindi vyetu sisi tuna utaratibu tulioweka. Kwa hiyo akituona hivi
ndio likizo yetu ya kwanza sasa hivi kuifanya kwa zaidi ya miaka 8 ya kufanya kazi. Unaelewa? Kwa hiyo tujaje kupata likizo ndio hii ya kwanza tunaendelea nayo. Kwa hiyo wa slow down tu wasubiri matukio mazito sana yanakuja. Na pia tunaacha nafasi zile vipindi vingine pia vipate airtime za kutosha za kuonekana na kadhalika. Kwa sababu kama tukipigaga zile pini zetu pale tunakuwa kama tuna pull crowd yote kuangalia original comedy show. Sasa tuko fair hivi ili angalau nao viewers waweze kugawanyika ku watch show zingine na wenzetu pia waweze kuonekana maisha yakae sawa sawa. Unaona, kuna comedy show nyingi mjini na nyingi sana zinafanya kama tunavyofanya. We are proud of that kwa sababu kama watu wanafanya kitu ambacho wewe tayari ushafanya, then unampigia Mungu makofi kwamba asante kwa creativity uliyotupa. Hadi wenzetu leo wanaona kama sisi ni role model wao na still tuko mjini wote pamoja. So we thank God for this and then God bless them. Na wabaki kwenye idea hizo za wasubiri tukija na show mpya tena watapata vitu vya kukopi kwa sababu sisi ni kama bulldozer tunachimba libarabara alafu wao watapita tu. Wanafuatia. Yeah. Okay.